apewe ile heshima ya naibu rais. So kwa hivyo rais alipoongea vile ameongea, tukaona kwamba hii ndio kitu ambayo ilikuwa. Hatungetarajia kwa sababu tulikuwa najua ilikuwa nafanyika. So kwa hivyo ningelipenda kusema ya kwamba rais amenena na hiyo ni haki yake kunena, na nataka ningelipenda kusema ya kwamba your excellency, hiyo ni haki yako kama rais na vile vile kama kiongozi katika Jamhuri ya Kenya, kiongozi wetu, rais wetu, na hiyo ni maoni yako kwa sababu wewe mwenyewe unaenda kuretire. Na pengine ni maoni yako ambayo umesema kwamba wakati ninapoenda kuretire, pengine ningelipenda kuunga mkono mtu fulani. Hiyo ni haki yako. Lakini nataka niseme leo hii ni kuambia kwamba wa Kenya milioni, wale milioni nane, wale ambao waliwapikia kura wewe pamoja na naibu rais William Samoei Ruto, bado ngali wako intact. Na hawangependa hata tulisema awali kwamba your excellency ni mzuri wewe retire polepole, si wa Kenya wenyewe wa endorse yule ambaye atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na umeona, umejionea kwamba naibu wa rais anapendwa na Wakenya wote. Na naibu wa rais ni mtu mnyenyekevu, mtu mpenda Mungu, mtu mpenda amani, mpenda wa Kenya. Ndio wanaona wa Kenya wenyewe kwa ruhusa wamesema kwamba William Samoei tosha. 2022 yeye atakuwa rais wetu. Kwa hivyo ni haki yako wewe mwenyewe kuamua kama utaunga Raila, kama utaunga mkono Kalonzo. Umesema leo utaunga mkono mmoja wa wale wa NASA. Tulikuwa nafikiria utaunga Gideon mkono, lakini leo umetangaza, umesema, kama umesema NASA, Gideon hayuko kwa NASA. And Gideon is not the NASA, yeye ni mtu ya kanu. So kwa hivyo tumeona kwamba hata Gideon wewe unasema Gideon ni mtu ambaye ungeunga yeye mkono. Ningependa tu Gideon sasa aruka mara moja, kwa sababu tayari wewe rais hataunga yeye mkono, aruka mara moja na unga William Ruto mkono, ndio tuende, kwa sababu Wakenya wameunga mkono William Ruto. Mungu mwenyewe ametayari hata ameendorse Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya 2022. Na wananchi wa Kenya kwa kuongea kwao na vile wanapenda Ruto, tayari wameendorse Ruto kama their preferred candidate come 2022. Wewe uko na haki. Wewe endorse Raila, endorse Kalonzo, ama Musalia, ama Weta. Sisi hatuna shida, your excellency. It is your democratic right for you to choose whom you can endorse. Wabigana Ruto. Ruto is, this one is a super leader in Kenya. Ni mtu ambaye